This is our country. And on behalf of the people of Mwadike, I vote no. Na andaka ni kuambia rais, deputy president hawezi toka kwa hii serikali. Siku hile deputy president atatoka kwa hii serikali, siku hiyo serikali itakuwa imekwisha. Rais wa Jamhuri ya Kenya akikataa ku dissolve parliament, what are the consequences yenye sheria in anticipate? Kama anataka historia ya sisi wa Kipsigis, sababu gani tuko naro, aulize vizuri sana. Na atavuta wazee, aulize kwa nini mahali kaplong inaitwa Siriat kwa nini. Kama unataka tufanya siyasa ya amani, tutafanya siyasa ya amani. Usifikirie kwa akili yako ndogo, wewe huko na monopoli ya fujo. Mimi kutoka leo, mimi nataka nitoe jamii ya Kipsigis. Kutoka minyororo. Kigiri kako unigi kukuru mitu murtaja atu. Ale, kuleo ambiju Ngong. Nami murtaja andal ni tito aret. Sigur yagirikta kalvari. Igoi, nubo bagi karta. Ambe! Negit koyam. Kuruwa imu. Lakin ni gila gib segis, magi India gib kuliahan. Kita orang orang ni, eh cik gigi gilaan, ku gigi gilaan ni kita orang His Excellency the President, ku deliveran to pick your gigi gilaan ni. Ku cipta ni gigi gawai kah, cipta kena cukup. Ku ni telinga ni kah, sini kau bukan His Excellency. Aku deliveran, aku job ni, aku bagai kalau je. Bocesan, iria kau gipes, pesen no yoi pesen. Amun eh, pagi lima ni juga mungkin guru negi ya, cuma lagi agi ya, ada yang guru tua.